wengi wamevalishwa pete na wakaachwa. Wakachezewa, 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 wakaachwa. Na mwanamume mmoja anaweza kuvalisha pete za uchumba hata wanawake wanne, watano, sita. Hiyo ni gia tu. Huyu msichana amevaa kimini cha mwendo kasi, ana mwendo sijui kitu gani, sijui wanja wa sijui sina mume. Huyu ananyanyasika mwanangu kweli, Dennis? Huyu anahitaji msaada kweli? Sasa tumekishia nyumba sisi, atoke sasa hivi, aondoke. Mimi nataka aondoke sasa hivi mama. Hospitali nikamzaa tena kwa uchungu. Lakini wewe una discuss na Dennis kumpeleka mtoto wangu shule bila mimi kuniambia. Mama ili mvuka mpaka. Ndoa Yangu, Jumatatu mpaka Jumatano, ndani ya Mambo TV Swahili.